mikono kama hizi. Kwa hiyo hizi vitu sio kwa ajili ya wageni, ni kwa ajili ya kila mtu kuja kuweka mapambo katika nyumba yake, na especially kuweka utamaduni wetu katika hali iliyokuwepo. Hapa inaonekana ni sehemu ya kufanyia kazi, na mara nyingi sehemu inayofanyia kazi huwa ina sehemu ambayo inahusika na uuzaji. Je, hili ni soko lenu maalum ambapo mnachorea na kuuzia hapa hapa, ama mna sehemu nyingine ambayo mnauzia? Kwenye upande wa masoko, mimi mwenyewe nimekuwa mtafutaji, niko vizuri kwenye kutafuta. Ushawahi kuuza kazi zako nje ya Tanzania au nje ya Dar es Salaam? Ndiyo, mara nyingi kazi zangu nilikuwa nafanyia Zanzibar, na kwa Kenya kuna sehemu inaitwa Malindi, nishafanya mpaka exhibition. Okay, Malindi. Kwa hiyo Malindi kule una soko. Okay, right. Lakini pia tunataka tujue kutoka kwako, baada ya kufanya soko Malindi, je, ulishawahi kupokea tena order baada ya kufanya kazi Malindi Kenya? Asilimia kubwa kule ni kwa...